Mabibi na mabwana, ndugu wasikilizaji wote mnanisikiliza saa hii, ni mimi mtu wenu, mtu wa Mungu, Great Boaz. Nimerudi tena kwenye madhabahu hii ya online ili niweze kukuletea kila ambacho ni bora kuliko yale yote ambayo umekuwa ukiyapata kwenye maisha yako. Na kama ilivyo kawaida yetu, ninakuletea neno la Mungu ambalo ndilo chakula cha uzima kwa dakika hizi chache. Lakini amini ya kwamba kuna mambo makubwa yanaenda kutokea pale utakapoweza tu kulike au kucomment habari hizi. Kuna miujiza mikubwa itatokea kwenye maisha yako. Kuna maajabu mengi ambayo Mungu atafanya kwenye maisha yako. Niseme tu ya kwamba usijaribu kupita bila kuangalia wala kusikiliza habari hii, maana itabadilisha kabisa maisha yako. Sasa leo ni siku ya Jumamosi. Nataka nikuletee neno la Mungu toka kwenye kile kitabu cha Petro wa pili, ile sura ya kwanza, mstari wa 10 hadi 11. Neno la Mungu nasema hivi: kwa hiyo basi, ndugu zangu, fanyeni bidii kufanya huo wito wenu mlioitiwa na Mungu uwe jambo la kudumu katika maisha yenu. Kama mkiishi namna hiyo, hamtaanguka. 11. Kwa maana hiyo mtafaulu kupewa haki kamili ya kuingia katika utawala wa milele wa Bwana na mkombozi wetu Yesu Kristo. Mimi nataka kusema leo, nataka niseme hivi, kukaa katika kusudi ambalo Mungu amekukusudia au katika wito ambao Mungu amekuitia. Kwa nini? Kuna watu wengi ambao mmekaa nje la kusudi la Mungu, mnafanya majukumu yenu nje ya kusudi la Mungu, mnatenda kazi zenu nje ya kusudi la Mungu, na kwa sababu hiyo maisha yenu hayaende yanavyotakiwa. Mnafanya zile shughuli, mnafanya kazi, mnafanya biashara, wengine mnafanya shughuli mbalimbali. Lakini nini kinachotokea? Ni kwamba matokeo yanakuwa tofauti na vile unavyotazamia. Sasa unapoona matokeo tofauti na vile unavyotazamia, hiyo ni ishara mojawapo ya kwamba uko nje la kusudi la Mungu. Watu wengi mnaona kwamba mambo yasipenda vizuri, mnaangalia wachawi, nguvu za giza, mnapambana na kitu ambacho hakipo kwenye maisha yenu, kupambana na nyie. Mnapoteza nguvu bure, au tunasema kuelekeza nguvu bure mahali pasipotakiwa kuelekeza nguvu. Ndio maana unaelekeza nguvu mahali ambapo hapatakiwi kuelekeza nguvu. Mwisho wa siku unajikuta unachoka bila kupata kitu chochote. Lakini neno la Mungu ni taa inayoangaza gizani. Ndio maana asubuhi unapokutana neno hili, unapoliamini na kulipokea, amini kwamba litaangaza kwenye maisha yako na utafahamu ya kwamba nini unatakiwa kufanya. Ni Mungu pekee anayeweka kusudi juu ya mtu ili aweze kulitekeleza, aweze kulitenda. Ni kama tulivyosema kwenye hili andiko au hii kitabu cha Petro wa pili, ile sura ya kwanza, anasema kwa hiyo basi, ndugu zangu, fanyeni bidii zaidi kufanya huo wito wenu mlioitiwa na Mungu. Tunaposema habari ya wito, watu wengi wanadhani kwamba ni kwa sababu wito labda ni wale wahubiri, wachungaji, maaskofu, manabii, mitume, walimu na wengine wanaohubiri kwamba hawa, huu ndio wito. Yes, sikatai, nakubaliana ile kwamba huo ni wito. Lakini uko wito, tunaposema swala wito ni jambo pana sana. Ndio maana unapoangalia katika kanisa, sio wachungaji tu ambao wanaendesha kanisa. Kuna watu wengi ambao wanalifanya kanisa kusimama. Kuna wale wanaofagia, huo ni wito. Unaona, kuna wale wanaotoa mali zao, wanatoa pesa, wanatoa magari, wengine wanatoa viwanja ili kanisa lijengwe. Hata tukija kwenye dini zingine, unaweza kuona hivyo kwamba misikiti inapojengwa, kuna watu ambao wana support ile kazi kuweza kufanyika. Kwa hiyo sio machehe au sio maimamu au sio wale maustazi tu kwamba ndio wamepewa wito, hapana. Wako wengine ndani ya hao au pamoja na hao wanasababisha ile kazi ya Mungu ikaweza kufanikiwa. Kwa hiyo sasa lazima ujue kwamba mahali popote ulipo, wewe una wito wa Mungu. Maadamu wewe ni binadamu, uko hai saa hii unaponisikiliza, wito wa Mungu upo katika maisha yako. Lakini jinsi gani unaweza kutambua wito wa Mungu? Hilo pia ni jambo la muhimu sana. Na ni jambo ambalo unatakiwa uzingatie, kwa sababu usipofahamu, usipojua ya kwamba wito wangu ni upi, wewe utaelekea kusema nyingine ambako hakutakiwa uelekee.
Ndio maana unapoenda huko, unapopambana kufanya kazi mbalimbali, unajikuta kwamba hakuna chochote unachoweza kufanikiwa. Sasa jinsi gani unaweza ukatambua wito wako? Jambo la kwanza ni amani katika eneo ulilopo. Hebu angalia katika eneo ulilopo, angalia shughuli unayofanya, angalia kazi unayofanya, ni amani kiasi gani ulionayo kwenye jukumu hilo. Unapoona kwamba unafanya kazi lakini huna amani nayo, huna furaha nayo, hiyo ni nini? Ni ishara ya kwanza ya kwamba haupo katika sehemu sahihi. Hajalishi unapata unachotaka au hajalisha upati au unapata kwa kiasi kidogo au kwa kiasi kikubwa, lakini ninazungumzia nini? Ninazungumzia amani. Biblia inasema hivi, amani ya Mungu ipitayo fahamu zote ijaye katika mioyoni mwenu. Anasema amani ya Mungu inayopita fahamu zote. Tunaposema fahamu, tunazungumzia kitu chochote, tunazungumzia vitu vyovyote kwamba ambavyo unaweza kupata. Kwa nini upo kazini? Kwa nini unafanya biashara? Kwa nini unasoma? Kwa nini uko sehemu fulani unafanya shughuli zako lakini unajikuta kwamba huna amani? Hiyo ni ishara ya kwamba haupo katika kusudi la Mungu au katika wito wa Mungu ambao Mungu amekuitia. Kwa hiyo unapoona kwamba kuna matatizo kama hayo, hiyo ni ishara mojawapo ya kwamba kuna jambo kama hilo. Jambo la pili ni changamoto au matatizo ambayo hujitokeza mara kwa mara katika eneo ulilopo. Watu wengi wanapopata matatizo au changamoto wanaelekeza nguvu zao kwa watu, wakiangalia watu kwamba wanawachongea, wanawafanyia mambo mabaya, hawataki amani nini na nini. Kuna wakati mwingine unaposhindwa kusikiliza sauti ya ndani, Mungu hutumia vitu vya nje, hutumia watu au mazingira kukugeuka wewe, ili mradi upate kutambua nini Mungu anataka. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mabibi na mabwana, tunaendelea lile somo letu. Nimesema hivi, kutambua wito wa Mungu aliyokuitia. Watu wengi tumekaa nje ya wito wa Mungu, tukiachia watu wengine kwamba hao ndio walioitwa. Tunapomwona mtu anahubiri, mtu anafundisha, anaongoza wanachunga, tunasema huyu ameitwa. Lakini tunaacha sisi wito wetu. Biblia inatuambia katika kitabu kile cha Matendo, tunaposoma ile Matendo tu, ile sura ya pili, utaona pa anasema katika kanisa, anazungumzia katika kanisa, basi kulikuwepo watendakazi mbalimbali na kila mmoja aliweza kusimama katika nafasi yake. Na ndio maana sasa waliposimama wale watu, wale waliosimama hakuwa mitume, ni nje ya wale mitume 12, lakini walikuwepo wengine ambao hawakupewa vyeo vya mitume, lakini walisimama katika kanisa. Waliposimama katika kanisa, na ndipo tunaona kwamba kanisa likasimama imara, kanisa likasawi, kanisa likaenda vizuri. Kwa nini? Sababu mitume walikuwepo waliokuwa na wito wao, lakini pia walikuwepo watu mbalimbali ambao walitambua wito wao. Ndio unaposoma katika ile Matendo ya Mitume utaona kwamba Biblia inasema hivi, wale watu walitoa mali zao kila moja, hakuna mtu aliyesema hiki ni cha kwangu au kile ni cha yule, bali wote walikusanya mali zao wakaziweka pamoja kwenye miguu ya mitume. Walipoziweka kwenye miguu ya mitume, na ndipo tunaona kwamba kumbe ndani ya kanisa na nje ya kanisa kulikuwa na mahitaji mbalimbali. Yale mahitaji kwa wale ambao tunaona kwamba wameitwa na Mungu, ambao ni mitume, wasingeweza kuyatekeleza, wasingeweza kuyamaliza kama hawa watu wengine wangebaki nje kusema sisi hatujaitwa na Mungu, kwa hiyo hatuwezi kufanya kitu chochote hapa kanisani, hatuwezi sisi kusaidia, hatuwezi sisi kusupport. So unaona, kwa mitume walikuwepo, walikuwa ambao wameitwa, lakini hawa pia walitambua ya kwamba na wao wameitwa na Mungu, ndio maana waliweza kusimama nini katika nafasi yao. Sasa ninapoendelea, labda nikupe tu kiundani zaidi, acha nikuoneshe pia kitabu kingine hiki cha kitabu cha Wakorinto, Wakorinto wa pili. Hebu tuone pale Wakorinto wa pili ile sura ya 8. Tutasoma mistari kadhaa kuanzia mstari ule wa kwanza. Biblia inasema hivi, ndugu tupendane. Tunapenda kuwapa habari juu ya neema ambazo Mungu ameyajalia makanisa ya Makedonia. Unaona? Huyo ni Paulo anazungumzia kila ambacho makanisa, yani watu wa Makedonia walichotambua kwamba Mungu amewaita. Unaona? Kwamba Mungu amewaita, lakini ingawa wito wao ni tofauti na mitume, kwamba wao hawataenda kule kuhubiri, lakini uko wito ambao utasaidiana na hawa wanaohubiri. Jina la Bwana libarikiwe. Mstari wa pili, waumini wa huko walijaribiwa sana kwa tabu, lakini furaha yao ilikuwa kubwa, hivi hata wakawa wakarimu kupita kiasi, ingawaje walikuwa maskini sana.
naweza kushuhudia kwamba walikuwa wakalimu kadiri ya nguvu zao na hata zaidi. Sasa unaona hapo Paulo anazungumzia kwamba tulipofika kule Makedonia, tulipowakuta waamini wa kule, tulipowakuta watu wa kule, tulichokiona ni kitu cha ajabu, kitu cha tofauti, kwamba katika hali halisi ya maisha yao ilionekana kwamba ni maskini, lakini walipotambua kusudi lao, walipotambua kusudi la Mungu juu ya maisha yao na kila ambacho wangetokea kufanya, ule umaskini haukuwazuia wao kutekeleza kusudi au kuenda kwenye mahala ambapo Mungu angetakiwa apatikane. Biblia inasema kwamba walifanya vitu kwa kadiri ya uwezo wao, tena zaidi ya uwezo wao. Na hata mitume walipoangalia walishangaa kwamba hawa watu wanakaa ni maskini, lakini wamefanya vitu. Biblia inasema kwamba walijitoa nafsi zao na wakatoa na mali zao kwa ajili ya nini? Ya kusaidia ile kazi ya Mungu. Ndugu msikilizaji, unanisikiliza mchana wa leo au asubuhi ya leo, ninajua hata wewe unapitia mambo mengi sana. Kati mwingine hata kula kwako ni shida, ninavyosema mwingine hata kazi ni shida. Mpo wengine hamjaolewa na mnahitaji kuolewa, na mpo wengine hamjaoa mnahitaji kuoa sababu kuna changamoto mbalimbali, na mpo ambao wengine mnafanya biashara lakini biashara haziko vizuri, na mpo ambao mnafanya kazi, kuna wengine mnafanya shughuli mbalimbali. Haya mambo yote tunapoangalia ni kwamba haendani na kile wewe unachotaka. Lakini wakati mwingine unapoona jambo hili, unaangalia watu na kwamba yuko mtu anayenivuruga, yuko mtu anayenaribia, unaelekeza macho yako kwa wachawi au nguvu za giza kwamba ndizo zinazoharibia. Nataka nikwambie hivi kwamba nguvu za giza au wachawi na waganga wa kienyeji wana uwezo kudhibiti wewe endapo tu upo nje ya kusudi la Mungu. Kwa sababu hakuna mchawi wala mganga wala nguvu ya giza yoyote au mtu yoyote ambaye anaweza kusimama kinyume cha Mungu au kusudi la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana tunaona historia ya kanisa kwamba kanisa limepita katika changamoto nyingi sana, likipambana na watu na vitu mbalimbali wakitaka kulibomoa kanisa. Lakini kwa nini kanisa linaendelea mpaka dakika hii? Ni kwa sababu kanisa ni kusudi la Mungu. Ndio maana wale wote ambao wako ndani ya kanisa wanaoenda kwenye kusudi la Mungu wanasimama katika changamoto kubwa, wanaendelea na kazi ya Mungu kwa sababu wapo katika kusudi. Hata wewe nataka nikwambie hivi kwamba hata biashara unayofanya kama ni kusudi la Mungu, nataka nikwambie kwamba itasimama tu. Kazi unayofanya kama ni kusudi la Mungu, hiyo kazi itafanikiwa. Kama wewe unahitaji kuolewa kama ni kusudi la Mungu, uolewa katu, ni lazima utaolewa tu. Kama unataka kuoa na wakati huu ndio kusudi la Mungu, ni lazima utaoa. Kama unataka kusafiri au jambo lote, nataka niwahakikishie kwamba Mungu anaweza mambo yote. Hakuna jambo lilo gumu. Ninachotaka kukwambia kwamba ili mambo mengi yaweze kutokea, hakikisha kwamba una like mahubiri haya au una comment haya mahubiri kwa jambo lolote ambalo unaweza uka comment au uka like. Amini ya kwamba kitendo cha wewe kuitikia kucomment au ukalike, baraka za Mungu zenye kusudi kamili ambalo nguvu za giza haziwezi kushindana zitakufuata popote ulipo. Hajalishi uko Zanzibar ninavyosema sahihi, hajalishi uko Sumbawanga, hajalishi uko Tanga, uko Mbeya, uko katika mkoa gani, uko Dar es Salaam, mahali popote ulipo, ipo nguvu ambayo itakufikia na mamlaka ya kiungu ambayo itaambatana kila unachofanya, na utashangaa ya kwamba hili jambo limekuaje, mbona limekuwa likisuasua, mbona nimekuwa nikikutana na vita, mbona nimekuwa nimekutana na changamoto mbalimbali. Nataka nikwambie kwamba Mungu ni Mungu muweza wa yote. Hakuna jambo ambalo ni gumu. Na mimi Mungu amenituma kama mtu wa Mungu niweze kuleta habari kwenye maisha yako na kufungua maisha yako na kuyafanya maisha yako kuwa maisha ya kipekee. Utakuwa na maisha mapya, utakuwa na matumaini mapya, na utakuwa na mwendelezo mzuri katika maisha yako, na utakuwa ni mtu wa tofauti kabisa. Ninachosema ya kwamba usipite bila kulike, usipite bila kusikiliza, na usipite bila kucomment. Nataka niseme Mungu atakubariki sana. Nataka niseme hivi, mimi naitwa mtu wa Mungu, Great Boaz, napatikana pale Moroko, ndipo napofanya ibada zangu. Kwa sasa napatikana kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 8 mchana mpaka saa 10:30, na siku ya Alhamisi niko pale kuanzia saa 11 mpaka saa 12:30. Na usikose katika ibada za uinjilisti ambazo zinaendelea katika mitaa mbalimbali katika jiji la Dar es Salaam. Tutakuonyesha au tutakueleza kile kinachoendelea. Na hata jioni ya leo, ninavyosema jioni ya leo Jumamosi, jioni ya leo baada tukitoka pale Moroko, tukimaliza ibada Moroko saa 10:30, tutaenda pale Makumbusho stand. Tutakuwa na ibada ya uinjilisti. Pale mambo makubwa ya Mungu yatafanyika.
na miujiza mingi itafanyika. Usikose wewe mkazi wa Makumbusho, mkazi wa Mwananyamala, na wale wote ambao mko karibu mnaweza mkafika maeneo yale, msikose kufika mahali pale. Mungu atawabariki sana na Mungu atajifunua kwenye maisha yenu isivyo kawaida. Hallelujah. Nataka nikupe mawasiliano yangu, utanipigia wakati wowote au utatuma message. Namba yangu Airtel 0684 72 78.